Lissu. Biashara United wanaanza biashara nyuma. Control nyumba. Abdul Majid Mangalo anapita nayo ile sasa. Lissu Jose Mixon. Oh jamaa! Tikusi. Mwamba Lusaka. Fundi ya kabumbu. Mtaalamu wa soka. Anagawa raha tu. Anagawa upendo. Dakika 9 tu zimechukua. Mabingwa watetezi kuitikisa Dar es Salaam. Angalia hapo. Control nyumba. Chumba na sebule. Mixon akapita nayo. Hii ni Simba brother. Wanakuambia shosho. Hiyo inaitwa bendera chuma. Mlingoti chuma. Luis Jose Mixon Konde boy. Alipita nayo kama kipanga. Weka pasi ya upendo. MK14 akaiacha. MVP. Most valuable player. Mchezaji mwenye thamani zaidi. Gladys Tota Chama. Samuel Yasin weka pasi sasa. Luis Jose Mixon. Anawekea Chama. Gladys. Oh Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu fundi anaonesha. Ni another level. Ni level za mbali. Yuko mbali. Anacheza kuku. Kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea. Simba Junior. Akamkam Samir Yasin. Weka penyezo. Nzuri. Mpenye. Chama Kratus. Akamtingisha mtu. Akakubali. Akakera. Chama na kera huyo. Golikipa mpira umepita pale pale. Akaishia kudaka panzi. Chama Kratus. Mwamba Lusaka. Triple C. Anavyovifanya ni another level. Anakera huyo. Anaumiza moyo. Usiompenda kaja machampioni wamerejea. Chuma hicho kutoka Zambia. Bao la pili kwa Simba. Katika nafasi sasa MK14. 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 Bull striker. Chezesha wenzake kwamba hiyo ni kero. Anaziba jicho. Kama kawaida. Anakwenda kusujudu. Ni muda mrefu sasa. Hajatikisa nyavu. Pasi ndefu. Amegawa love. Upendo wa agape. Achia kombora. Achia mashine. Anachokufanya ni kuongezea kero. Kuongezea kero. Kama vile kuweka pilipili kwenye kidonda. Nguvu ya mamba kumai. Shuti kali imepiga near post. Goalkeeper amesimama tu kama mchungaji ama imama anataka kuswalisha pale. Kiachama pasi nzuri. Bukalu! Simba Bugalu. Ana press. Na kuweka arba bin sufu. Nyama nafanya mauaji. Hili jicho limemtoka kama mekandamizo kwenye mlango hivi. Kilio cha mtu mzima. Bernard Morrison. Huyo mlisema ni nani mfupi. Angalia Simba anapiga bao hili. Lakini pasi ya thamani ya Chama Kratus. Pasi ya upendo mno. Pasi ya mauaji. Pasi kababu kacholi birian. Chama baba. Ulijifunza wapi kandanda? Kwa nini uko hapa Chama Kratus? Anamtengenezea bao nzuri sana. Welcome to Premier League.